Sulikuwa prefect. Ilikuwa ngapo boarding captain kibodi. Si bado ni prefect. So nafikiri ukisema boarding tutakuwa okay, ukiwa prefect, the only way kujua kama ulikuwa mtiaji ni to answer these two questions. Yes. Number one, nani alikuchagua kukuwa prefect ni walimu ama wanafunzi? Wanafunzi. Uongo. Ulichaguliwa na depa ikikubwa. Nyinyi wale unachaguliwa. Unataka na mtoto wa depa? Atajuli part kiswa. Depa alikuwa mtoto. alikuwa mdogo. Atajuli pata Kiswahili yaite ya tusama umechaguliwa tu kwe prefect. Imagine prefect ya Kiswahili. Ndugu yangu anajua vitenzi. Hao walimu fanya hivyo by the way ni utiaji. Ati unapea ati the brightest student kukuwa prefect. Mm. Unapata kisimusevlani kiko tu inje tu. Ando watoto uwe ndawa nasomea alliance. Kila kitu, oh I studied in alliance. You know what? I was in alliance. Aneza sema hata kwa matanga. Hey. Mbaka kuna tent. Watu walisomea alliance. Ujisikia na sweta za uzu kwa zimepararanga funky. Unajua over green. Alliance likuwa na madame. Sikuna alliance girls. Siku notice juu. Oh, was notice eh my madam welcome chap on jitanga bush alikuwa jitanga bush music fest eh alliance alikuwa chapa